hatutaki kuona tena mali ya Mkenya inaharibiwa. Hatutaki kuona tena watoto wa watu wanapewa mawe na kuanza kurushia polisi. Hiyo hatutakubali. So tunawaambia kama mnataka kurudi na hizo vitu hamtafanya, hatuna shida. Lakini mkianza kusumbua taifa kuchoma barabara na kuwapatia polisi mawe, unajua hata kurudishia nini? Kwa mbunge wa Rabai, kwanza nilikataa masuala ya mambo ya maandamano ndani ya Rabai. Na nishukuru wakazi wa Rabai kwa sababu ndani ya Rabai tulilaani mambo ya maandamano. Na nimshukuru rais kwa sababu yeye alileta njia mwafaka wa kuweza kupunguza bei ya maisha, bei ya unga, kwa kuweza kutuletea mbolea ambayo ilikuwa bei nafuu. Na nishukuru kupitia mbolea ile sisi hapa kama Rabai tumeweza kukuza chakula kingi sana. Na nataka niseme kwamba ile chakula ambayo imepatikana kupitia ile mbolea ambayo ilikuwa bei ya chini. Zamani mbolea ilikuwa gunia kilo 50 ilikuwa ni 7,000. Sasa hii mbolea imeshuka mpaka 2,500. Kwa hiyo wakulima wote wa Rabai kipindi hichi wamepata chakula cha kutosha.